Zambia! Zambia! Ndepo kumona amaboko, Zambia! Amaboko, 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 Zambia! Abena Chingola, Zambia! Eya, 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 mkwai! Abena Chingola! Abena Chililabombwe! Nampundwe! Twaisa mukuisula KCM. Wetena mumfa, we have come here to do certain things, but we are only able to do the things we are doing because you elected us into office. Mwari tupela vote yenu, mwari tupwa nchamo mu government, mukwaina totelanga nchi, na totelanga chavena Chingola. Na tuisa kuno mshikubwa lelo, mkushitapo chintu kimo. Ewa za chintu tulechita kuno, nga chee imwe, chee ditu pichite, nga tamua tupwa nchile mpani mulo mshikubwa patuwa ugo ogas. Ifi zonza tuambo mshita kuno, nga tatupichile hawe. We had difficulties to campaign on the Copperbelt, but you, the people of the Copperbelt, campaigned for us. I remember my last time, 10 days before the elections here, I came and we were going to check. We were shot here in Chingola, and the bullet came through the door, took the door, and where I was seated. But you, the Chingola people, went hard and campaigned and voted for HSC. Mukwaina totela nganshi na totela. Chari cha shupa nganshi, ukwisa kuno ifo kama tulanda na imwe, muli yansita kwa jama kampeni. Nomba imwe, mwalimi na piapa mutapa sweka, ukwewa tinanguta wishile, tuwa kula kubombela. Eito kanji tuwalete wa matotela kuli imwe wonse, panti chari cha shupa na kabili, 10 days ya shereko kwewa tse kuma elections, na rishile kuno, mwalishi lefti atishike kwa liya matia gazi, amatia gazi vale kama ama nono temfuti, ne mpolo polo tiresi lefti ya life. So imo mwewa nitu mwalibu mba, eto na haishi nana kabili kwewa ti, mito chere. You voted for us to work for you. Mwalitu vote reko kwewa tumi mbele. The first thing we did was to bring law and order in this country. Eta tuwa wali lepo fresi kule eta, ama funde, yawe ya ishiri kwa wino, kai yawe ya konkwa, pakwe watu ishino chalo, chungulwe wino. You used to have fights in the market, in the bus stop, no more. We have freedom now. That is what you elected us to do. Akale kwa le mma market, wale miuma, wale mokula ni shupa shupa, no mbe kutu wa ishira, ibe zonja kia alipua, bantu eminimo mwatu pere. We also decided that all the children of Zambia, haba ndaba nshiwa, aba nawa wati na, we are taking them to school free of charge. That is what we promised you. Echo na elu mwatu salire, ifuwa tuwa ishe mbu teko, tuwa ishe letako ama sambiro ya lutu, na kwa ya mahala, pandu icho, ete mwatu salire yoku chitapa, kwa ya watu, umuana wa mupina, umuana kashiwa, ale ya kusukulu, pakwa ya watu ya sambirire. Zambia! I am asking you, Avena Chingola, Avena Kopala, let our children go to school because there's free education now. Ndemi ipusha wonsi mwevena Chingola, ukwewa tshake niyama na venu, bale ya kuma sukulu. Pantu ili sukulu, te liya kulipira liya mahala. We also found the mines were dead. All the mines were dead. But we promised you that we'll bring them back to life. Tuwarisangile kuno mama ini yonse ya alifuile. Ilo mama ini ya fuile tuwarimiewele. Ukwema atifuanga mwatufuanta mo. Tukesabwesha mama ini ya kambio kubomba. Nechachine ama mama ini tuweisula. Mopani is back. Mopani ya alibuwela. 28 shaft ya alikumanda. It was buried. 28 shaft is now back. 28 shaft ya alikuluansha. Ya alifuile, pati ya katu 23, ya isa shivuka ilifatua isa muofesi. Note ya alishivuka iye, we brought it back iwe, wei. Tandeni wino.
And then you win. Ha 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 ha. Alevo kumfienga uyuka. Nadizwe chilemba. Alevo kumfienga uyuka. Ao chachi. And then you win away. Otherwise, the law which will be after the rally. Bakateka walanda ti. 28 shafts in Kandra walanda wino mfienga. Yeah, yeah. 28 shafts. Iwe ya fuire. Twaisa imu usha ifuwa UPND. Ero twaisa mu ofisi. Apano mbafte ni yaka 23. Ewa ifo twaisa. Awa mkwai. Twaibu usha. Ngovu teko wakuma chacha. Today we are here in Chingola, Chililabombwe. We have come to bring back KCM to life. KCM which was going on the way kumanda. Now to wisha. We have brought it back so it can benefit the people of Chingola, the people of Chililabombwe, the people of Napundwe, the people of Zambia. Mkwa, hengia, hengia. Lelo tuishire mkumipela, mkwisula KCM. Yo KCM ya fuire. In fact, yari na mumochari. Yara nomba tuwa isa ifwe, upisa itutubusha, lelo mama na tuwa mipela. Yara afuwa kwa vena Chingola, yara afuwa kwa vena Chililabombwe. Yala foko ama kuna mpundwe, nama mkituwe vene. Lomba mwe vene Chingola, uwa wabwino ni nani? Aha. Uriawa wona wile, oo ule kontrola. Ni nani wabwino? Lebo huku kipuja. Avene Chingola woo, avene Chingola woo. Le ipusha wabwino ni nani? Iwa ona wile uri na mumuishiwa wino wino tileko kumurumbula nesi na riakwe na mumuishiwa wino wino aliwa na ula mopani KCM bali aisa alewa mia uwa wino ni nani uwa ona wile ule ule wa mia kambeni wino mtubemba we ati nakateke malena nati msepa bantu babili uriwa isiwa fioko ona ula. Na unawa isi wako filungisha na ngufi kukufiko ntolola. Ushepani ya wababili. Wababu ino ni nani? Ilo na mumu isi wanawa isi wako na ulasha mulumbule. Nombo ya winomu isi lumbulwa. Uwa isi wako na ula. Na inene bali. Ne ule filungisha. Bali ifuwe wababili. Wababu ino ni nani? Nomba alela ndata alewele lapo alepo haka unaule na kabiri imekuti mwasumi na utake haka unaule na kabiri avene Chingola wujata mutemenwe mweti KCM ya welela ta mutemenwe. Are you not happy that KCM is back? Tumo na maboko, those who are happy to get them now, Ivelela. Mwema teme mwemonsa, maboko, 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 mwema teme mwe. Zambia, I have told the Vedanta guys that now KCM is back. We want the people of Chingola, Chililabombwe, and Copperbelt to get jobs. Inchito, chenu, mwemi sepela, mwema lumendo, mwema chakwa. Bakachana. I have told KCM Vedanta that even the grade 12 or those who are not trained, Nungani grade 9, we must train them. The mine will train them so that they can give them jobs. London boy. Bakateka walanda ti, wa Vedanta ni mbewa. Ati takulisha kwewa ati ni grade 12. Nangu ni grade 9. Basa ambilishe ni. Bambio kubomba kwa machito. Nakabiri, landeni nakabiri, kongkori. Bande wati mbweke shepo. Balanda tuwakateka, tuwafetanta ni mbewa. Nangu ni grade 9. Nangu ni grade 12. Na wana kwa tensa mbwe yako ingire nchito. Ela mumutire neshe na wambi yoku bomba. Zambia. I have told the KCM.
and other mines, Mopani, 28 shafts, Mingomba, Cobalt. That contract must go to Zambians as much as possible so that they can earn money, Basunge Ulukwa, they can look after their family. Aba mine bonse ni mbewa na kuchilisha bakesi ye mu ni mbewa na eba ba mopani era na eba na ba 28 shafts na bonse ba ba mingomba ukweba dela mule pera ma contracti pere ni ave na Zambia bakwa ba tibasunge na bena na marupalo yabo we know Zambia gose mule ko entito Mulepo ama contractors, suppliers and contractors is Kumona ama woko wa lepa enchi tu Ama woko Zambia I have a message for the people of Chingola And Chililabombwe and Nampundwe Niku watamu kwa hili ya shiri ya kumiewa Mwewe na Chililabombwe Avena Chingola Nama kuna Mpundwe Niku watamu ya shiri na la miewa Vedanta KCM gave you a bonus of 2,500 kwacha. Now the ZRA cut the tax. I have a message that no deductions will be made. You get all your money in full. Veven. Mwibu kisho kwa wati. Kwa li bonus ma pere wa Vedanta. Ya kwa wati wa mi pere ma 2,500. Wonsa wa bonsi. Nomba. Baka teka malandi lati nshire fwaye wako putuwa mwai mpia Muka mapele fya yonse ya kumanina Landeni na kabili, sabu mpira hawa wanita Baka teka malandi kwa wati Mwibu kisho kwa wati wa Vedanta Bale pele mwonsa wa machito ama 2500 kwacha Nomba nga mwati mkonke shimpia Kuti mambo kula sumiamo taxi Nomba nga kateka wenu Nina ndati Tatu wakumiemo tax tulemi pera feshonse Isi akumanina Zambia Our job is to wait for you Intito yesu kubo mbela imwe Jobs in the mines now will increase Intito mumikoti Shara furirako Police we are employing And we are employing people from all over the country Including here in Chingola Tule ingisha vantu njituwa charo chonse na Chingola inyo kubika po. We are employing soldiers and we are employing from here and other parts of the country. We are employing national service. We are employing correctional services. We are employing teachers. We are employing nurses. All of this is what you ask us to do. That's why we are working very hard day and night. Imwe mwewe na Chingola na ngumwewe kala chalo. Imirimo mwatupele ya kubiwombela Apa tulaingisha masoja Tulaingisha waticha Tulaingisha wanasi Nama doctors tulaingisha Tulaingisha bantu awa pusana pusana Injituwe shingi Baka teka na kuchilisha rekeni nande po wakantu kamo Awa nesu ku Europe Kuliaku Britain Balemba pate Baigeresha bantu kwe watu Kamingishisha kwa bantu 6,500 Apo pene, abeka na chalo, basara na lepa pati. Nomba imu wapa na muingisha na bantu kufika kuri 75,000. Ngecha alalesha imu mwewe na Chingola, mwewe kala chalo. Ukubika po ageni uuteko, bantu na buchira na papa na insoba hakutari. Ewa baina baba 200 plus million. Ito tuwa wase 20 million. Panono, tumpo ne panono. Panono guys up, panono. Zambia! Atufane mwe misepela tufane. Va PF valeve povu fi. Ha? Aka chelo valeve povu fi. Aka suva uvu fi. Le chungulo uvu fi. Valeve pati nga echechi mwamu kwa nchamo aka shichiche chalo. Inene mula anda kushita shicha chalo jandi chalo jeno. Mbevo mbira vantini. Uvu fi wa va PF. Mwila umpa uvu fi wa va PF. We have not sold the country. We have not sold anything. We have brought value for you. Please understand, social media, they are lying a lot. We are here to work for you. Epela, ndita mkwai. Bale wepo msiwa PF, ukweba ati nga mwafuanta mwai church, nga mwamusala, akashiti shechalo. Ushena rishapwe chalo. Elo msiwa PF, bale wepa uruchelo, bale wepa kasuwa, bale wepe chungulo, bale wepa na obushiku.
baka teka tezo seka singi bade pele na social cash transfer wae velati nga muasala HH haka sumi yako social cash transfer era no mamualu hindi lako ya zika na pali 800. Now I want to tell you they are lying on social media. Valere povu pipa social media, don't listen to them. Focus on the work we are doing, such as reopening KCM Mopani 28. That's the work we are doing. Valere povu pipa social media pama phone na muishi pa parapeni mubelenga. Valere povu shubu ingi nomba yato wapo seko amano panki minimo tukwete yaku misu ilama maine bantu wengi ilama chito. Again, no problem, parent, pusana, pusana. I want you to know that Bali loves you. Therefore, Mwishi Vati, unoka teka Bali, ali mitemwa. Mwishena Mwishi Vati, that Bali loves you. Mwishena Mwishi Vati, Bali, ali mitemwa. Mwishena Mwishi Vati, Bali loves you. Na Mwishi Vati, Bali, ali mitemwa. Na tuwe ya tuvombele chapamo, tutuare chalo Jesu Kristo, unta nse. Tutuare chalo Jesu Kristo, unta nse. We love you so much. I hope you love Bali also. Let's see the hands of those who love Bali. Zambia. Panono, mfueli panono. Kutikeni wale panono, panono. Kutikeni panono. Banono guys. Ngana upo musuma, saninga na fimbi nkareka, saninga. Zambia! Kulituwa nakashusu masana kusaitu uka. Tue ingi sana. Kusaitu na uku. Na uku ni mbona nakulia. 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 Yeah, you are lucky I married early, eh? You are very lucky. Ati mwarishu kana liupile mwangu. Nga na upo, iwe, Elvis. Fine. Ndebo kuchayaka njimbo kachilemba. Nga na landa di, nga na upo mtu mwasu kati, saninga. Over. Saninga. Yeah, saninga. Nga na upo mtu ma. Saninga. No, na simbi nkareka. Chalinga. Ngana upo musuma. Chalinga. Kwati uria. Kwati uria. Kwati uria. Kwati uria. Kwati uria. Kwati uria. Chalinga. God bless you. Let's amipare mkwai. Thank you very much. God bless you all. Let's amipare mkwai.